Sognavo essi. Siamo baba. Ora qua. Nani? Mi mi bana baba. Mbogia. Unen. Mbogia. Badil qua. Nalisa hao. Scusa di una jina sana. Sige o jina bagi yani. Nata zikamu shule bana baba. Mina jua ni jina squeeze. Nataka uniambie leo. So la kizungu. Najua najua hata uko shule mimi ndo na kwa kazi ya kufundisha kizungu. Napenda sana napenda. Sasa mimi babako mimi kwa kizungu anahitaji. Father you. Jesus.